Santa Ana Twiga. Kwa majina naitwa Jessica Kutoi. Tumepanda kutoka Kisumu. Safari imekuwa nzuri lakini tulipofika hapa gari katoka barabarani nikaanguka kwa mtaro. Nilipoanguka hivi kwa mtaro imejivuta muda mrefu kidogo iliposimama vioo za hii upande wa chini zikawa zimepasuka. Ndio tukapata mwanya tukatoka nje. Ndio. Watu wawili wamekufa hapo hapo. Wengine wameumia vibaya, wamekatwa na vioo. Wamekimbizwa hospitalini. Tulikuwa tunasafiri kutoka Mombasa, Nairobi kutoka Kisumu kwenda Mombasa. Ndio. Kulikuwa na watoto hapo kwa shule. Ndio. Majina naitwa John Washira. Tulikuwa tunapitia kwa hii barabara huko kando tukastukia gari imeenda kwa mtaro. Saa tukaona watu wamemwagwa pande na gari wakatokea kwa vio, tukaanza kuwasaidia. Wenyewe tumejaribu kuwaokoa, wengine wamekimbishwa hospitali hapa Molo, wakaenda wengine wameenda kulazwa huko. Sisi tukipita tuliona hii gari imeteremka tu hivi chini. Saa hapo ghafla tukaona watu wamerushwa nje. Sasa sisi tukakimbia kwa haraka tukawasaidia, tukiwaweka kwa magari zingine wapelekwe Molo wakatibiwe. Hapa kunakuwa na yani tuna mazoea ya gari zinakuwa zikianguka kila wakati kila wiki. Serikali tuangalilie hapa sana, hata ikiwezekana wapanue hii barabara kiasi. Hii njia ya Jogo na Saliga kwenda Jogo kwenda Saliga, ajali tuna mazoea ya gari kuharibika, zinaharibikia kwa barabara zingine, zina confuse zingine. Naitwa Laban, ni mkaaji wa hii area. Mimi naitwa Laban Kibego, ni mkaaji wa hii area. Mahali hapa ambapo mmeweza kuona basi limeweza kuanguka, kulingana vile tumeweza kupata ni kwamba alikuwa anahepa kugongana na lori na mara akateleza akaweza kuingia kwa mtaro. Na hiyo ajali imeweza kusababisha kuna watu kadhaa wameumia, kuna wale tumesikia wameweza kuaga ijapo hatujakuwa na uhakika ni wangapi. Kile mimi ningeweza kuomba kwamba serikali last year wanajeshi walikufia hapa, wanajeshi zaidi ya 10 waliweza kufia hapa. Gari Nissan zimeweza kuwa zinapata ajali hapa, watu wanakufa. Sisi tungeomba hii barabara iweze kupanuliwa, na hata kabla hawajaweza kupanua watu wekee pump kuanzia kwa Somil mpaka pale mahali askari wanasimama. Hiyo sehemu ni sehemu mbaya sana. Wanafunzi shule, kuna shule ziko hapa karibu. Kuna secondary kwa side mkono wa kushoto na mkono wa kulia kuna primary, na pia hapa mbele kuna primary. Kitu tungeomba serikali itukubalie waweze kutuwekea hizi pumps kutoka kwa zile shule Jogoo Center. Kila wiki tunaokota mili hapa ya vijana wa pikipiki wamegongwa na lori zimeenda. Nissan zinagongwa, watu wanaaga. Kwa hivyo kile ningeomba kwa serikali ambao wanatusikia waweze kuzuia hizi vifo kwa kurekebisha hii barabara. Na wasifanye vile walifanya Salga. Salga wamejenga barabara wakamaliza ile pati yenye hata pikipiki ikiona lori imekuja mbaya inapotelea. Wamejenga yote. Jana juzi kuna vijana pia wameaga hapo Salga na ni vijana wa hapa. Kwa hivyo tunaomba tafadhali mahali wako wale wahusika Kenha waweze kuangalia hii maneno ya barabara. Kwa hivyo ndio maana nimesema tuwekee pale, kwa sababu sio mara ya kwanza tumeweza kupoteza wanafunzi kama hawa. Wakati mwingine tumeweza kupoteza wanafunzi, kile ambacho tuna uchungu nacho ni kwamba tumeweza kupoteza viongozi wa kesho, vijana wadogo ambao walikuwa wanatokea shule, walikuwa wanatembea kando kando ya barabara. Ndio maana umesikia nikisisitiza watakapojenga wasijenge vile walijenga barabara ya Salga. Wajenge barabara mzuri na mahali pa kutembelea.